Nani? Prince Juli. Mimi nataka niambie watu wa Nyanza. Juli amefanya nini? Ukweli wa Mungu. Prince Juli ni mjaluo mwenzetu. Lakini kitu mmefanya na aibu kubwa sana. Ati mwanamuziki kama ule mnaenda kumchangia kama amekufa. Lakini wakati alikuwa na mashida ako mgonjwa, amtaki kumchangia. Mimi nataka niambie kitu moja. Kuna mwanamuziki anaitwa pale Edmorin. Aliimba baba yenu hapa, aliwaimba kila mahali na kuna kitu. Baba yenu alisaidia Edmorin. Edmorin akamwambia Raila nisaidie na akamsaidia. Mimi nataka niambie watu wa Nyanza, nyinyi viongozi wa Nyanza, muache tabia kununulia watu masanduku. Mkitaka kununua masanduku, ende mnunulie watoto wenu na mabibi zenu na magirlfriend wenu. Sisi tunataka masanduku yenu. Mimi nataka niambie, ni kitu ya aibu sana. Sisi wajaluo, mtu mjaluo analala njaa, lakini huwezi msaidia. Unamsaidia kama amekufa ama kama ameshikwa, ni utengeneze PR. Alafu nyinyi mnasema sisi tukiambia viongozi tunaongea mbaya. Hadi mnaona mama yenu alikuwa pale akichanga pesa, lakini wakati ule wewe mama alikuwa anataka asaidiwe, mama yenu alikuwa tu hapa Karen. Nini mnalia hapa mambo ya watu wa ODM? Wewe mnateseka hapa, Raila ametembelea magari. Nini mnalia mnalala njaa? Sasa nyinyi nataka niwaambie kitu moja. Tuachane na hao viongozi. Hao viongozi wametutumia miaka nenda miaka rudi. Ni wakati yao kubeba virago zao waende nyumbani watafute magirlfriend wao wapigie kura. Mimi nataka niambie, Gladys Wanga popote yako. Gladys Wanga popote huko, ni wakati yako wa kubeba virago uende kwa Ruto. Kwa sababu hakuna kitu unafanya Homa Bay. Ulichaguliwa na chama, lakini wewe unaabudu chama ya ODM. Nawaambia sisi raundi tutakuja hadi kwa chama ya malaya ama chama ya mende, tutachagua viongozi wenye tunataka. Raundi ile mchezo mnatuleteanga ati tupige suit ienda na Karen, hatutaki mambo ya suit. Raundi Gladys Wanga unaenda nyumbani, tafadhali tupatie kidero atufanyie kazi. Wewe unafanya pia, ulienda kufungua feri, kumbe unaenda kufungua feri ya propaganda, hata unajipengeza kwa watu wa Homa Bay. Enda kwa Ruto, kutoka usalamini na Ruto, hakuna kitu unafanyia watu wa Homa Bay. Nataka niwaambie kwa ukweli, sisi tumechoka. Hakuna vile tunaweza chagua viongozi. Viongozi wanapenda tumbo yao na sio hizi tusaidia. Mimi nataka niambie Babu Owino popote huko. Babu Owino, fuata mkondo yako, wacha kufuata wao watu ODM. Watu ODM hawa wanapenda kudania vitu za watu, wanapenda kwenda kuharibia serikali ya watu. Sasa hiyo imekoroka Kenya, Kenya imeharibika. Sasa hiyo imeharibika, kila kitu imeharibika, maisha imepanda, hakuna kwenda shule. Alafu mnatukujia hapa sisi tusifu Raila. Mimi siwezi sifu Raila, hata mniue. Tafadhali ni si, mimi hata Ruto hata simame na Raila wako rani metu wake. Tafadhali nieleze nifufue mama yangu nimpigie kura. Siwezi pigia Ruto kura. William Samuel ndio katani mkubwa, yeye ndio mwizi, yeye ndio muuaji, yeye ndio anakidnap watoto wa watu. Ukisema mnatushirikisha na Subaru, leteni hiyo Subaru, tumezoea hiyo Subaru. Hatuogopi kuambia. Na sisi tunasema raundi. Kama mtu atufanyia kazi, mnaenda nyumbani nyinyi wote. Na mimi nataka niambie wa Kikuyu. Nyinyi mnasema Kikuyu ni wa kabila. Nyinyi mlichagua viongozi wenye wanapenda tumbo yao. Wa Kikuyu wanatengeneza mali yao, nyinyi mtaki kutengeneza. Nyinyi mtaki wa Kikuyu, mnaishi nyumba gani? Mjaliwa wako na plot? Mjaliwa sana ni mwanga bije. Eh, tuko naye bwana. Tuko wako naye. Kazi yao, kazi yao ni kuenda kununua mavi yetu, hakuna nyumba wako nayo. Na nyumba pia tukifuki. Wewe uko na plot gani? Wewe unaishi kwa kibanda pale. Mtu akikuja na watu kama nikijua na wewe hapa. Mimi nataka niambie wajaluo, mwache ile tabia kung'ona, mwache ile tabia kutumia kwa kuchoma vitu. Tafuteni pesa kama Wakikuyu. Wakikuyu wako wale mnani kwa sababu si baba yenu anapatia vitu za watu. Baba yenu anapenda pesa. Anapenda kuenda kutafuta vitu za watu. Mimi na baba yenu ni watu wako. Tumechoka mambo ya baba yenu. Aende.